tumekuja Arusha, lakini kikubwa kuja kwenu ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. La kwanza, tulikuwa na kikao cha ndani, tumejiridhisha pasipo shaka katika mkutano wa ndani, Arusha ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama, wananchi, wanakiunga Chama cha Mapinduzi, tunawaomba muendelee kuwa na imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa Arusha, sumu haionywi. Unaweza kuonja sumu mara mbili. Unaweza ukala sumu ukatapishwa ukapona, usirudie tena kuonja sumu. Kasi ya maendeleo inaonekana, lakini kuna watu wanajifanya hawaoni maendeleo. Mamiradi yaliyoelezwa, uwanja wa ndege, maji, soko, stendi, kila kitu kinaonekana. Tunawaomba ikifika Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa, kura zote pelekeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na tukiwashinda kwa kishindo, tutapeleka salamu kwamba mwakani tutashinda uchaguzi, madiwani wao wa CCM, wabunge wao wa CCM, na ile nafasi kubwa kabisa, Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. Sisi chama chetu kina wajibu wa wananchi. Arusha imetulia. Arusha sio ya zamani ya watu kuandamanishwa mala huku mala hiku. Arusha watalii wameongezeka, maendeleo yanaonekana. Msirudi nyuma, tuanzie hapa, tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Haya maandamano yaliyofanyika yamewasaidia kitu chochote? Wamewasaidia kubadilisha maisha? Kwanza ukiandamana unatumia muda mbaya, ni uzurulaji kama uzurulaji mwingine. Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo. Hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba watu nawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba adui yako muombee njaa. Kwa jirani kuna waka moto, hakuna haja ya kupeleka maji. Sisi tungependa kuwa na vyama vya upinzani vyenye nguvu, lakini katika hili tunaiona fursa ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu unaokuja.
Mimi nisiwacheleweshe, muda umeisha. La mwisho, usikilizaji wa kero za wananchi. Katibu mkuu, mwenyekiti, wamewaelekeza wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, kurugenzi kusikiliza kero za wananchi. Sisi tunapongeza kwa kazi kubwa hiyo. Tuongeze kasi ya kusikiliza kero, na wale wananchi wote mnapotangaziwa mikutano ya kusikiliza kero, mjitokeze kwa wingi na tuwaelekeze wanaosikiliza kero. Tuongeze kasi, lakini wananchi wanataka kupata majawabu ya kero.